Hiyo ndo namba. Bwana kuna jamaa huku upande wa Ebizi wani umeliona ile jamaa? Nimeliona ile jitu. Mimi jamaa bwana linaendelea kung'ara. Kwanza ile jamaa liliniuzi. Eh. Unanisikia ile jamaa kuna chati chati? Anakusikia. Huyu bwana kwa ile video wazi ile dada anisema wetu. Si bado yule alishikia. Sasa ile inaitwa bahati ile. Ile bahati. Bada ashikilie. Yule dada kwanza akatoka Dubai juzi. Ah mtume huko mbele. Ile jitu lenye miraba minane. Sasa unatafuta bala. Afu wabongo bwana. Eti sasa hivi kwa sababu ile jamaa yuko na dada yetu, eti ndio anampostili na minyama nyama yake. Eh ndivyo. Bwana wewe mambo vipi? Kwa kimbao mbao hivyo. Wewe unakubali vipi bwana lile jamaa kule linamshikashika dada yetu? Afu yeye yuko tu Tanzania anamtazama. Wewe uko unamogopa ogopa una vijitu ile kule. Ah, bwana mzee, hebi zawani. Huyu jamaa anaitwa nani vile? Anaitwa Kiraka. Ni msanii mwenzake. Eh? Yule ni msanii mwenzake. Hakumbe hapo kwenye kazi tu. Hapo kikazi. Migongo tu inatafia. Bongo. Mimi naamini seneta si anaona. Seneta una chat naye Mobeto? Na ana chat naye. Utanipa namba? Ah, namba. Utanipa namba? Unamsanii ujue? Anaimba huyu. Ananijua huyu. Unamsanii anataka kufanya kazi na Mobeto. Msanii wangu, msanii huyo naye anataka apige picha ya dadangu amekumbatiana. Unja kupita kwenye mikono ya Kaji? Unja kupita kwenye mikono ya Kaji? Ah, no, inua. Mikono yangu imepita kitambo. Najua, najua. Wakati unaimba kwa producer Kaji. Kitambo. Bwana mambo vipi? Fresh. Shwari kabisa. Rura. Bwana kwanza nataka uniambie mdogo wangu. Yaani katika zile harakati zetu za kukutana za maisha. Halafu nimekaa mtaani nasikia balaa zako. Hem niambie kwanza kama Kaji unijue. Eh yeah. Bwana blaza 1 2 3. Sasa hivi nina nyumba, nina gari, nina nini? No, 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 nachotaka hapa. Ah kabisa, gari lipo nje hapo tumepata. Asante sana. Ya kwetu ya meneja. Ya kwetu kaka. Kabisa. Yes, mjengo. Mjengo, mjengo upo kibao hapo. Ah, wa kukodisha. Hawa kwangu. Ah, mimi nakubali kwa sababu ni jimbo. DJ Mlisho ile jimbo umeleka mbali na ujamaa kwanza. So ya kutambulisha leo kwa ile ile bali ile anaendeleza simu gani wewe unashina gani kwangu bwana leo uji wako ni umekuja kutambulisha mzigo mpya si ndio? Yes, leo nimekuja sio kwa mzigo mpya ni leo nimekuja kurasimisha video yangu sababu hapa ipo lakini sikuwahi kurasimisha. Okay, naisha naye. Okay, nimekuja kurasimisha rasmi. Kabla ya kurasimisha, Senator, tutakufahamu maendeleo ya EP yako tangu umetoa na tumeona pia wasanii sasa ishakuwa ndo ndali hilo. Eh. Sasa kuna nani IP? Mungu ameshakuandalia. Kama tunayo IP. Wengine atoke majini. Sasa wengine wakishatua IP, ikishabuma, eti wanakambeleza watu. Ujiji bari hivi. Unaona eh? Tusitaje jina. Unaionaje tangu ulipotoa mwitikio wa watu streaming zile? IP yangu mimi iko fresh sana na ndo kama hivyo unavyoona katika IP na kuna ngoma moja ambayo yenyewe inakimbia zaidi na natambulisha IP na zingine pia nazo ukiangalia YouTube mwenyewe utaona kama IP. Sababu sio kama nikaongea hapa, lakini mtu mwenyewe ukiangalia YouTube utaona hiyo bwana kitu kizuri chenye kinaonekana. Yeah, yeah. Watu wana download, wanaangalia, nyimbo zinatembea vizuri na Nesha naye kama kawaida wanavyoona ndo kama hivyo vifurugu kila kona. Hatari. Hatari. Sasa. Senator huyu Mnyamwezi ni nani hapo? Huyu ndo DJ Sonko Touch anagongea beat zile. Ex wangu, magoma yangu ndo anapiga beat zangu. Mwanetu una studio au unapiga tu beat? Mimi na studio. Na kwa ngoma na studio. Basi. Basi. Mr. Ya kama utaki basi leo. Hiyo basi. Hata mimi biziwani basi. Kwanza kwa mibiti ile basi. Basi. Hizo studio zetu zinakufa hizi. Kuna ile watu wanasema kwamba msanii na DJ, I mean na chezo ya DJ tena muziki wetu nasi. Ah, msanii na producer. Wana wazungu wanaita physics, chemistry. Chemistry ya producer na chemistry jamani hiyo hiyo mchanganyiko huo wa producer na nani inakuwa inabamba sana pili msanii anapoenda kufanya kazi alafu kwa mbona ngoma ya kwanza imeenda anaenda ya pili inaenda ya tatu unajikuta anaenda mule mule habadilishi ani producer vipi kwa senator wa senator kwa sababu ni mtu ambaye nipo naye muda mwingi unaona kuna kuna panga vitu vingi vya kubadilisha mziki ya sikuendelea kwa naona laza na hatufanye vitu vile vile si unanielewa ninapokuambia ndio yani kwa nafanya vitu na produce vitu ambavyo vinakuwa maskini kwenye masikio yetu na kwa digeni so vile kuisha unaelewa ya mimi nakubali nakubali kwa sababu senator ni mtu ambaye ameanza na michano ndio yani lakini kwa bakora bakora kwa sasa hivi anatulegezea sauti yani tena ana kabana bana kweli alikufundisha kubana sauti ndio huyo
Amna ni meneja wangu amenibadilisha. Sasa kwa nini? Au kwa sababu meneja ndo anatoa mpunga. Bana huku bwana. Meneja yetu ni nani? Soja wa Brazil. Nilipokutana naye akaniambia wewe kwa sababu nilikuwa kweli nilikuwa na chana na kuna muda nilikuwa pia naimba. Lakini yeye meneja wangu akaniambia bwana wewe mbona unaonekana ukiimba unapendeza zaidi alafu ndo muziki wa biashara. Hebu huko kwenye kuchana kwanza mtoke pembeni. Na kwa sababu wewe unajua kuandika vizuri kwao unaweza ukaimba na ukaandika vizuri. Kwao aliponibadilisha basi na mimi ndo nikawa nimebadilika basi. Okay. Mule mule. Kwa sababu yeye meneja ndo anatia hela. Sasa kama meneja anatia hela, alafu na mimi nataka mziki wangu uwe mkubwa na unajua ukishauriwa lazima uangalie mtu anakushauri anakushauri nini. Yeah. Seneta, kuna mtu anasema kwamba mimi muziki wangu naangalia kwa mashabiki. Yeah. Shabiki ndo anaambia bwana Seneta, ukimba hivi bwana sisi tunapenda. Yeah. Au kipindi kile unachapa bakora tulikuwa tunakuelewa zaidi. Yeah. Uko nyaya na nzeni yanyo na sana bwana. Umezipata hizi? Mimi nimezipata. Lakini na unazifanyia kazi? Sasa kinachotokea sawa shabiki ataniambia bwana Seneta ukiimba bakola ndo unapendeza. Yeah. Lakini mimi nikiangalia kwenye singeli hamna msanii ambaye amewekwa star kwa ajili ya bakola. Yeah. Mimi mwenyewe tujibu nalipata. Yeah. Muziki wa sasa hivi tuzungumzie. Yaani muziki kwa sababu muziki wa bakola umeanzia kitambo kabla hata ya ladha. Na watu walikuwa wanafahamika majina yao wametokea kwenye bakola. Yeah. Watu kutoka kwenye bakola tunawafahamu. Ila kwaona wakaona bana huku sasa hivi unavoice muziki wa bakola na laza. Yaani mimi naona ngoja nimsaidie sasa. Muziki wa singe wa laza unalipa. Labda tuseme hivyo. Labda hivyo. Lakini katika muziki rahisi sana kutusua ni wa bakola. Kwa mtaani. Lakini sasa unakuwa unaishia mtaani. Hawa nyimbo zao za laza hizi zinaenda sasa kwa mababa, mamama, mabibi, wazee, watu wote. Kwa hiyo unakuwa sio muziki wa masela. Wewe masela kidogo nao alegezelegezi. Piga panga sijui nini. Tunatenga masela. Sasa huko na mama nyumbani, jimbo kabla lijaanza unasikia chan chan. Eh, au huko tendeta. Bwana, mama nyana au muziki au matatizo sasa. Mwanangu mtoto. Kata pale. Mambo kwa mambo kuambiwa uimbe mpaka asubuhi. Bwana Seneta umekuja kutambuku. Ameasimisha. Umekuja kulasimisha video. Kwa hiyo yani inabidi tu tupige video. Kupitia channel 10 plus wataiona. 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 Yes. Okay, na tutaongea. Tupate kidogo kwanza ex wangu na anaenda nini? Unanifanya? Kwanza ninashare. Ya kwanza tatizo sio kushare. Wewe. Wewe jamani sio kushare. Huyo ninashare naye. Mwenyewe hajanizidi. Wewe. Wewe uleleshe anaye mwenye hajanzidi. Haja kuzidi. Bwana Brisho tupe lo bala. Tupe tupe. Amini ya DJ Brisho. Ami. Ami. Kushea.
chesesha chula chula mama chula kibacho guai chula mama chula kibacho guai chula mama chula kibacho chula dada chula mama chula chesesha chula chula mama chula wenyonyeshe chula kwanza nionyeshe majabu we yako majabu dada nionyeshe majabu we yako majabu dada nionyeshe majabu we yako majabu kwanza una DJ kaka sina ene one. Yani unajua balaa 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 balaa. Yani unajua ni balaa. Unajua singeli bwana mimi kama ninavyokuambia. Ebi the one. Singeli ni muziki mmoja wa raha sana. Sana. Yani unajua unakutoa jasho, unakutoa hasira. Eh? Unaweza kucheza mpaka asubuhi. Wewe. Wewe so, eh, wewe sijui tena huko kabana poa. Kwa kukutana usikiti usiki. Ndio maana siku hizi kwenye rusharo zetu kwa mtaani shawa. Tume take over. Kabisa. Yani bila singeli shughuli hakuna. Hakuna. Kwanza shughuli yenyewe inaweza kukashangaa speaker zimebebwa zimebebwa wapi? Wana harusi kashachukuliwa zamani. Na hii ndio nembo ya muziki wetu bwana wa Tanzania. Ya senator. Mimi naomba waambie vizuri wananchi wajue kabisa yani wanakupataje. Nyimbo zako wanazipataje vipi yani mtini kwako? Kama ilivyoada nyimbo yangu mimi YouTube unapata. Una download na ukitaka audio mark pia unazipata, okay. Boom play unazipata, na pia ninachokuwa naomba kwamba wazidi kunifollow Instagram account yangu Senator Kilaka, na YouTube pia Senator Kilaka, yeah. Ili kuzidi kupata kazi ambazo zilizoenda shule, unajua hazina ubabaifu. Bwana safi sana. Bizwani, hebu malizana naye kama unataka kumalizana sio tu. Bwana kama kawaida, tushafahamu kuhusiana na EP yake, yeah. Na mwaka huu hapa unaisha, ndo December itushaingia. Lakini okay. Tutafahamu pia mipango sasa ya kwako wewe na management yako 2022 kwa Senator ikoje? Dai bwana 2022 sasa hiyo ndo unakuwa na hasira kushinda hii. Kwa sababu unajua tunataka tufanye vitu tofauti ambavyo kwenye singeli havijawahi kutokea ili kuzidi ku kuoneka uleta utofauti. Unajua Bongo Flava wenzetu kuna mpaka sasa hivi kuna utofauti ambao upo na kabisa Bongo Flava pale iliposogea. Sasa singeli bado yani ipo chini, na mimi nataka nifanye kitu kama msanii wa singeli nizidi kuleta utofauti na ni utofauti kabisa na wenzangu. Mwana bwana wategemee kazi nzuri tu. Bwana na mengi sana kufanya ili kupata kujua. Wazidi kunifollow Instagram na wasubscribe account yangu ya YouTube ili kuzidi kujua Senator Kilaka anazidi kufanya majambo gani. Na hapa nyumbani kwako si mara ya mwanzo, kwa hiyo tunakukaribisha tena. Hapa na familia. Hapa sasa hapa lote leta tu. Hey. Hey. Hapa Senita alikuja alikuwa tayari au bado? Hapa kwenye tayari kwenye nini? Yaani alikuwa tayari. Amekuwa. Ameshabali. Ndio. Alikuja na ex. Sasa hivi kampata mwenyewe. Sasa hivi baada ya kujua anayemiliki ex wangu sasa hivi nimekubali kushare naye kwa sababu hajanizidi. Unaona? Bana asante sana kwa uwepo wako. Haina shida. Karibu tena. Nakubali. Ila siku nyingine, ila siku nyingine shekhi wangu Mobeto msikilie vizuri. Wewe. Haina shida. What? Hey. Sio kushea, oh jamani sio kushea, huyo ninashea naye, mwenyewe hajanizidi. Kwanza ninashea naye, tatizo kuna lichonizidi. Huyo ninashea naye, mwenyewe hajanizidi mimi. Kwanza ninashea naye.